Baba, UDA inamaanisha nini? Sintakataka. Ngoja. Wamesema ongeza volume. Hii ni takataka. Wa, mkubwa. UDA inamaanisha nini? Yes, it's called UDA, but its real meaning is Uganda Development Agenda. UDA. It's Uganda Development Agenda. Lunyangpo. UDA inamaanisha nini? Hiyo ni kitu gani by the way? Kwani mtu mkubwa kama wewe hujui maana ya UDA? Ile professor kama mimi. Ile mahu. Lunyangpo, umeshindwa. Pastor, UDA inamaanisha nini? Wewe mjinga sana wewe. Kufia huko kwenyu. Ruto, natusiwa sana. Sijui ni ame UDA ama nifanya aje. Watakuwa UDA. Especially kama hawa watu wataenda kuuza hiyo Jubilee kwa kitendawili.